nafasi wameanza kuzuri kabisa kuvuka ni finali, kwa hivyo best of time. Hapa hamna kusaza nguvu manake ni finali. Hapa tumetumia nguvu zetu zilizonazo manake muda wako. Samuel Guta kwa mbele kule. Samuel Guta kwa mbele. Bado magereza. Samuel Guta ndio huyo lakini anafuata karibu kule nyuma. Kwani Buka ni finali best of time, wakati ndio basi utadhibitisha kama wewe ni bingwa wa namna gani. Wanakuja safi kabisa huko. Manor Good na hapo wanapita hapa. Safi kabisa. Na huko. Mambo ni kundi la pili finali. Chengo manyesha kumbene kabisa kule. Anabuja na huyu wa Prisons NYS. Haya haya kule mbele kabisa mshengo wa manyeshi William Bendy wa Prisons na KBS kule mbele. Safi kabisa ya kwaye Bendy manyeshi. Haya haona watisha polisi. Haya wanakunya bado Retich matikisha. Kikosi vile vile wana majeshi kidogo wanazidi kutulemea. Lakini sawa tu. Koko wanamazia majeshi. Alisema tumefurahia kuona majeshi wakifurukuta. Basi wanaondoka vyema kabisa kule pembezoni. Labda Mokio pembezoni yupo na majina na wanawakilisha idara ama vipi? Tukuru na tujuzi za marake naona kune mama anazidi kuchemka. Wanakuja kwa njia maridadi kabisa. Wacha tusubiri tuone msururu wa mea. Mambo yatakuwa vipi? Kwa kumanzia, tuli kazi. Hapa tunaona kikodo Kenya Defense Forces. Unaweza kutambua wanariadha ni mbele vile vile kwa Kenya Defense Forces. Jeshi la ulinzi la jamhuri la tupige makofi. Tumeona tu amejiandaa vizuri kabisa. Tunaonyeshana kwamba mwaka huu huenda atajikatia tiketi ya kushiriki katika mashindano ya kule ughaibuni kupigwa wa ulimwengu kupenda.